Bana, karibu kwenye transfer update. Na mezani bana, tuko na habari kubwa sana kwa mashabiki wa Dar es Salaam Africans. Nyota wa zamani wa Haken ya Sweden, Asante Kotoko ya Ghana, Simba Sports Club na Ali Hilal ya Mdumani. Huyu anaitwa Augustine Okrah, Okrah Magic. Nyota mwenye uwezo wa kucheza flanks zote mbili kushoto na kulia. Finally amejiunga na Dar es Salaam Africans. Dili la Augustine Okrah kujiunga na Yanga lilikamilika Ijumaa ya tarehe 8 mwezi wa 12 baada ya mchezo wa Yanga na Medeama kukamilika na kutoka sare ya bao moja kwa moja. Baada ya mchezo ule, viongozi wa Dar es Salaam Africans walikaa kikao na viongozi wa Benchem na kuclose deal. Augustine Okrah tayari bwana amefika Tanzania kwa ajili ya utambulisho. Anakuwa ni mchezaji wa pili baada ya Shahan kujiunga na Dar es Salaam Africans. Lakini wakati huo usajili wa Augustine Okrah haujaondoa utambulisho wa mshambuliaji mpya wa Dar es Salaam Africans, na maanisha namba 9. Tayari pia Dar es Salaam Africans wamekamilisha usajili wa mshambuliaji namba 9, center forward. Huyu ni mshambuliaji mwenye experience akiwa na medali za kutosha shingoni mwake. Pia naye atatambulishwa muda wowote pale Dar es Salaam Africans. Dili la Sankara Karamoko, dili la Ateba, dili la Mahopo, yote yako off. Isipokuwa Yanga wana center forward wao top number 9 ambaye pia atatambulishwa siku zijazo. Hizo bwana ni habari ambazo zipo mezani. Augustine Okrah ni Mwananchi. $100,000 ndio pesa ambayo imetumika kuweza kumtoa Benchem kujiunga na Dar es Salaam Africans. Msimu huu mechi 15 Augustine Okrah amefunga mabao 9 akiwa na Benchem United ya kwa kule Ghana. Unazungumzia vipi usajili wa Augustine Okrah? Niambie hapo chini kwenye comments.